Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jina lako na lihimidiwe na kutukuzwa mno. Ndiwe Mungu unayelipeleka neno lako likatuponya na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Lipeleke tena neno lako kupitia nguvu katika neno, kwa kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale yaliyo ya kiungu kwa utukufu wa jina lako mwenyewe. Na Baba, pasiwepo awaye yote aliye chini ya uvuli wa nguvu katika neno utakayempita katika fursa hii. Litukuze jina lako kwa kuyatenda yasiyowezekana na kuyageuza yasiyogeuzika tena. Nami Bwana, daima utukufu wako sitaugusa, ni wako wewe nao wakustahili. Asante kwa kuwa imekupendeza kusikia na kujibu maombi kwa kila mtazamaji wa nguvu katika neno, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya! Ni uzuri ulioje tena kwa Mungu kutuleta pamoja kama hivi ilivyo, ili tuweze kuwa na ushirika kupitia sauti ya neno lake. Ni uzuri usioweza kuelezeka, baraka isiyoweza kutamkika, pale ambapo Mungu wa milele ameyafunua yaliyo ya milele katika zamani hizi tulizo nazo, ili kusudi maisha yako wewe pamoja nami tusitengwe na yote yaliyo baraka yake yenye kutajirisha. Ni kupitia nguvu katika neno ninayo furaha tena na tena kukutambulisha familia ya fahari yangu na sababu ya kuwako kwangu usoni pa nchi, familia hii ya ENCC. Na kwa upekee kabisa ENCC mji wa Bwana, wanayegusa maisha yako umbali wowote uliko. Najua si wote tunaweza kukutana katika upande huu wa umilele, lakini mbingu zikadhihirishe thamani yake kwa maisha yako, kwa wewe kupata faida ya yale yote ambayo nguvu katika neno itakuwa imeapanda katika maisha yako. Maisha yako yapewe kugeuzwa, familia yako iinuliwe na kubarikiwa, huduma yako ipewe mwelekeo, uwe na jina lililo jema, na ukayatimize malengo yoyote ambayo Mungu amekukusudia usoni pa nchi. Tunanena kukabili mkwamo, na mkwamo ni adui wa maisha ya taifa lolote, jamii yoyote, familia yoyote, huduma yoyote, kanisa lolote, na maisha ya kila mmoja kibinafsi. Iwe ni mkwamo wa kuwa mahala ambapo huendi popote, au mkwamo wa kwenda mwendo wa jongoo au wa kobe, unasogea lakini huendi popote, au mkwamo wa safari ya kurudishwa nyuma. Hii yote ni mikwamo. Maisha halisi yanaumbika katika ulimwengu wa roho. Mungu alimuumba kwanza mwanadamu, mtu mume na mtu mke. Katika Mwanzo sura ya 1, mtu mume na mtu mke aliwaumba. Hii ndiyo tunayoita creation. Katika sura ya 2, akawafanya mtu mume na mtu mke katika damu na nyama. Kule kufinyangwa tunaita formation, ni tukio linalotokea katika damu na nyama, wakati watu wenyewe wanakuwa walishaumbwa tayari katika ulimwengu wa roho. Hii ni kanuni ile tunayoita katika tafsiri za kimaandiko the law of first mention, kwamba tukio linavyotajwa katika hatua ya kwanza linajenga msingi wa jinsi ya kutafsiri maisha ya kiroho kwa maandiko mengine na tafsiri nyingine zinazofuata. Hii ndio sababu tumefika kipindi hiki cha 4 cha sehemu ya 3 ya kukabili mkwamo kwa kuikabili roho ya udhaifu
Na kipindi cha 3 nimeanza kunena nawe sehemu ile ya kwanza ya udhaifu unaokupata kutokea katika ulimwengu wa ndoto zako. Ulimwengu wa ndoto zako. Ulimwengu wa ndoto za mtu huweza kuwa na makabiliano ya namna nyingi. Makabiliano ya uchumi, makabiliano ya kimahusiano, makabiliano ya uzao, makabiliano ya akili ya mtu, makabiliano ya huduma ya mtu. Lakini katika kipindi hiki tunaweka uzingativu wa makabiliano ya afya yako katika ulimwengu wa ndoto zako. Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 14, haya ni maombi ya Yeremia, anasema, uniponye Bwana, nami nitaponyeka, nami nitakuwa mzima. Uniokoe, nami nitaokoka. Maana wewe ndiwe uliye sifa yangu. Wewe ndiwe uliye afya ya uso wangu. Niokoe, nami nitaokolewa. Niponye, nami nitaponyeka. Ndivyo maandiko yanavyonena. Watu walipolala, adui alikuja akapanda magugu. Walipanda mbegu njema shambani. Walilima shamba vema, wakapanda mbegu njema. Siku mimea inapoota, magugu nayo yameota. Wakamuuliza Bwana, si tulipanda mbegu nzuri tu, mbegu njema, magugu yametoka wapi? Na Bwana akasema, adui ndiye aliyefanya haya. Adui ndiye aliyefanya haya. Magonjwa yanatoka wapi? Ni adui anayeyafanya haya. Udhaifu unatoka wapi? Ni adui anayeyafanya haya. Je, Mungu anawabarikia watu na magonjwa? La hasha. Mungu hana hazina yoyote ya magonjwa na maradhi kwa ajili ya mwanadamu yoyote. Kuna watu wanaonena andiko la Yohana sura ile ya 9, Injili ya Yohana sura ya 11, Lazaro hawezi, Lazaro wa Bethania hawezi Bwana. Na Bwana akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu. Na wanatafsiri andiko hili wakimaanisha, kwa hiyo kuna magonjwa ya watu yako juu yao ili Mungu atukuzwe. Mungu hajawahi kutukuzwa na magonjwa. Na tazama, ugonjwa aliokuwa nao Lazaro wala haukumtukuza Mungu kwa Lazaro kuwa mgonjwa. Lazaro alikufa, na kilichomtukuza Mungu ni kwa Yesu kumfufua Lazaro. Na ili mtu aende katika njia ya watu wote, sio lazima Mungu asaidiwe na magonjwa na maradhi. Kama Yesu alipigwa msalabani ili wewe uponywe, jua ya kwamba gharama ya kiwango cha juu kabisa imelipwa ili wewe uwe mzima. Mungu hana hazina ya magonjwa kule mbinguni. Na kama Mungu anataka kumfundisha mtu yoyote jambo lolote duniani, hahitaji kutumia magonjwa ili awe mjumbe wa kumfundisha mtu somo duniani. Lakini hazina yote ya magonjwa iko kwa Shetani. Na magonjwa na maradhi ni pigo linaloyafanya maisha ya watu kukwama na kurudishwa nyuma. Kabla kipindi hiki hakijaisha, Mungu wangu na awe amekukomboa, amekufungua, amekuinua na kukutenga na magonjwa na maradhi. Pointi ya kwanza ni ndoto za namna gani hizi zinazopanda magonjwa katika maisha ya watu. Ya kwanza ni pale unapoota ndoto ya kwamba baadhi ya viungo vya mwili wako vimeharibika kabisa. Yaani viungo hivi havifai, viungo hivi vimeharibika kwa kiwango ambacho huelewi nini kimetokea. Wengine wanaona nyayo za miguu yao zimeharibika. Wengine wanaona magoti yao yameharibika. Wengine wanaona viganja vya mikono yao vimeharibika.
Wengine wanaona mfumo wote wa uzazi umeharibika. Wengine wanaenda kwa matabibu katika ndoto, wanapimwa, wanaambiwa tumbo limeharibika, kifua chote kiko na giza, na pengine yale ambayo wanayaona kwenye mashine ndivyo wanavyoona kwa macho yale ulimwengu wa ndoto zao. Hilo ni pando la uovu, na yale anayoyasema shetani sio lazima yatendeke, kwa kuwa kuna uweza na nguvu zilizo juu ya nguvu zipitazo nguvu, ili zikuponye, ili zikufungue, ili zikuweke wewe huru. Tangu saa hii ya nguvu katika neno, maisha yako yagangwe, maisha yako yaponywe, maisha yako yawekwe huru. Pili, ni ndoto ya namna gani hii inayokuvika na kongwa la udhaifu? Ni ndoto ya kukaa katika kitanda cha upasuaji ambacho ni cha kimapepo. This is a demonic surgery. Ni mtu unapoenda kukaa katika kitanda cha upasuaji na adui wanakufanyia operation, wanakufanyia upasuaji wa kitu chochote wanachokifanya kama upasuaji. Mwisho wa yote wanakupandia vitu ambavyo huelewi ni kwa nini viwe katika mwili wa mwanadamu. Huelewi kwa nini vitu hivi viwe ndani ya mwili wa mwanadamu. Huelewi. Unawazaje wakati tukiwaombea watu na mtu huyu atapike nyama mbichi ambayo kama haijapikwa wala haijaokwa? Unawazaje juu ya binti anayetazama kipindi kama hiki katika maombi au katika mtiririko wa vipindi vya ibada, anatapika hirizi? Alikula lini? Alimeza lini? Haieleweki. Na hata kama mtu umemeza basi katika tumbo la kawaida, manake inapasa iende katika mfumo wa digestion system, na mwisho wa siku vile ulivyovila viwe vime-expire, vimetoweka. Lakini tazama, huyu mwingine anatapika kamba, huyu mwingine anatapika hirizi, huyu mwingine anaishi maisha ya kubebeshwa vitu ambavyo kwa hakika it's a satanic and demonic surgery ambayo imepanda hayo katika maisha yake. Nakumbuka kuna mwaka tulikuwa na maombi ya muda mrefu, na huyu mama ni kati ya watu ambao alikuwa yuko kwenye mtiririko wa maombi. Usiku mmoja akaota kuna watu wamefungua maziwa yake wakaweka huko panya wakiwa hai, na yeye alishangazwa, na anaamka akakuta maziwa ya kiuma yana uvimbe. Juma lile alikuwa na maumivu makali, lakini alikuja kwenye ibada zote za ile program ya maombi iliyokuwa ikiendelea, na ndani ya juma lile panya mmoja alitoweka, na mpaka ratiba inaisha alikuwa na tatizo la ziwa la pili. Alikuja akaniona na nikanena naye juu ya nguvu ya damu ya Yesu. Na juma lile alienda akatumia nguvu ya damu ya Yesu, kwa kuapply damu ya Yesu, na yule panya aliyekuwa amebaki alitoweka. Itakuambia kuna kitu kinaitwa demonic or satanic surgeries, na hii ni sauti inayopambana na maisha ya mtu katika kila wakati ambapo watu hawa wanajaribu kuepuka mkono wa mwovu. Mwovu anajifanya kuja kupanda vitu kama anaondoa mabaya, kumbe anapanda mabaya. Tatu, hii ni maarufu sana kwa watu walio wengi sana, wanakuwa wahanga wa hii kula na kunywa
milo ya kipepo katika ndoto zako. Wengine wanakula vitu ambavyo hawatamani kuvila. Wengine wanalishwa kwa shuruti. Wengine wanalishwa huku wakipigwa. Kumbuka kuna nyakati nilikuwa nakaa na kijana anaitwa Baraka nyumbani kwangu. Na kijana huyu usiku mmoja tuko katika mfungo. Na moja ya nyakati za kufungulia, yeye akagoma kufungulia. Na kusema tatizo ni nini? Na kesho akaendelea na mfungo. Na ukafika wakati fulani akasema, naomba baada ya ibada ya ile ya usiku, baba uniombee. Nikaingia chumbani kwake hapo Baraka. Akanambia kuna watu wamenipiga sana kichwani wakinilazimisha kula, na walikuwa wananilisha ndizi. Na wanapiga kelele sana, kula kula kula, wananipiga. Na tangu siku hiyo alikuwa akiwa dhaifu, hasikii hamu ya kula chochote, na anasikia harufu ngeni, na anasikia hana furaha yoyote. Usiku ule niliomba kwa ajili yake. Nakumbuka alikuwa amelala kifudifudi hapo chini, na anacheua kwa hali ya ile ya mtu kuachilia kwa kutapika vitu ambavyo vinamtoka kwa nguvu na kwa kasi kubwa. Ndivyo Mungu alivyomponya na kumfungua Baraka. Ni mtu unakaa ukila vitu vichafu, sio utumbo mbichi, unamchanga, unakula sijui maandazi mabichi, unakula sijui unanyweshwa uji umechanganyikana na chembe chembe za vitu visivyoeleweka. Ni maisha ya kupandiwa satanic contaminations kwa kulishwa vitu vya unajisi. 4, ina ndoto ya mtu kumwagiwa vitu vichafu katika ulimwengu wa ndoto zako. Kipindi cha kwanza nilinena kwa mtu ambaye anakaa kwenye mazingira machafu, anatembea kwenye maji machafu, anaoga maji machafu, na kukaa kwenye mazingira yoyote ambayo mwisho wa yote yana contaminate usalama wa afya yako. Kuna huyu mwingine ambaye wewe unamwagiwa vitu vichafu. Na kule kumwagiwa vitu vichafu au vina harufu kali mbaya, mwisho wa yote vinaanza kukuta matokeo yake, unaanza kukabiliana nayo katika damu na nyama. Hilo ni pigo la adui linalokuvika na roho ya udhaifu. 6, ni point number 5, wakati mtu unakuwa umewekewa lebo, umewekewa chapa ya magonjwa na maradhi. Kwa wale wengine waliowahi kufuatilia vipindi vyangu kule redioni vya Nguvu katika Neno, nimewahi kunena kwa kina juu ya satanic or demonic marks. Kuna alama au chapa za mwovu. Maisha ya mtu huweza kuwekwa chapa za mwovu, na unawekewa lebo ya kwamba huyu awe fukara tu, huyu aishi maisha ya mahangaiko, huyu anabeba lebo ya kukataliwa, huyu anabeba lebo ya bumbuazi la akili. Na kwa sura hiyo, unapokuwa umepigwa na lebo ya magonjwa na maradhi, magonjwa na maradhi yanafanya majaribio kwako kwanza kabla ya kwenda kuwapiga watu. Kwamba shetani akigundua magonjwa mapya, mahala pa kujaribishia ni kwenye mwili wako kwanza. Yakifanya kazi ndipo anapoenda kuanza kuyatumia kwa wengine. Vazi hilo la magonjwa na maradhi na likamate moto, liteketee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Point number 6 ni kile tunachokiita the evil transference of sicknesses and diseases. Mtu huyu magonjwa yalikuwa yako kwa mwingine,
halafu yanahamishwa kwenda kwa mwingine. Na unapokuwa katika ndoto za namna ile za kuhamishiwa magonjwa ya mwingine, katika damu na nyama unaanza kubeba magonjwa ya mwingine. Miaka mingi ya zamani nakumbuka kulikuwa na tatizo katika mji na kijiji nilikozaliwa. Tukiwa wadogo kulikuwa na tatizo la watu walikuwa wanapigwa na majipu kwa sehemu kubwa, na kukavuma habari ambayo sikuwa naelewa inafanyeje kazi. Nakumbuka wazazi miaka ile walikuwa wakituonya tukikuta pesa chini barabarani au njiani tusiokote. Na inasikika kuwa kitu cha kituko, na pesa zenyewe kwa kuwa zilikuwa ni pesa zilizo ngumu kuzipata, pesa gani zingetumika? Senti 5, senti 20, ikizidi sana ile pesa ilikuwa inaitwa senti 50 au sumni. Kwamba watu wangechukua majipu kwenye miili yao, wakapaka kile kilicho substances za majipu kwenye sumni hiyo, au senti 5 hiyo au senti 20 hiyo, wakaitupa barabarani panapoonekana. Na we unaenda kuiokota, maana yake umehamishiwa magonjwa yale aliyokuwa nayo huyo, na nakuja juu yako. Haikuwa inahitaji tafsiri ya Biblia, haikuwa inahitaji mganga wa kienyeji. Ilikuwa ni imani iliyoota ndani ya watu, na walijua hivyo kwamba majipu yote yanayopiga watu wana kijiji na watu wa mji huu, tazama, ni kwa sababu kuna watu wanahamisha magonjwa yao kwa wengine. Mara nyingine inaweza isifanane na hicho hata kidogo, lakini ni jambo linalowezekana katika ulimwengu wa roho, kuhamisha baraka ya huyu na kuipeleka kwa mwingine. Ilitendeka kati ya Yakobo na Esau. Baraka iliyopasa iende kwa Esau ikaenda kwa Yakobo, na ikaenda hata mzee Isaka mwenyewe aliyekuwa anabariki akasema haiwezekani kureverse. Huwa inawezekana kugeuza laana, lakini baraka ikienda imeenda. Ndivyo anavyomaanisha hapa katika ulimwengu wa roho. Ikitokea umebadilishiwa, tumbo lako limeondolewa likawekwa tumbo la mnyama, maisha yako yamepigwa. Mavazi yako yakaondolewa ukavikwa vazi lenye chapa ya kukataliwa, maana yake maisha yako yamekwama. The evil transference of sicknesses ni maisha ya mtu ambaye anahamishiwa magonjwa yaliyopasa yawe juu ya wengine. Hata mauti huweza kuhamishwa. Ezekiel 13:18 hadi 20 na nena kwamba mnaziua roho za wale wanaopasa kuwa hai, na mnataka mzihifadhi roho zenu wenyewe. Bwana anasema kwa njia hiyo ya hirizi na vitambaa vya leso zenu na wapelekea upanga, nami nitaziweka hai roho zile mnazotaka kuziua, na nitazitoa ziponyoke mikononi mwenu kama ndege walioponyoka kutoka katika mtego. Ni maisha ya mtu anayeota ndoto ya kuhamishiwa magonjwa. 7 ni ndoto ile ya mtu kuona ukilaaniwa katika ulimwengu wa ndoto zako. Ukilaaniwa katika ulimwengu wa ndoto zako. Unapoota ndoto ya namna hiyo, weka uzingativu wa maombi nitakayokuelekeza mwishoni mwa kipindi hiki. Weka uzingativu. Huyu mtu ana uchungu na wewe. Unamsikia akinena kwamba huyu fulani hata kuja kuwa na amani. Huyu fulani ataugua hata kuwa na wakumsaidia. Huyu fulani nimenena labda nisiwe mimi. Maneno yale mabaya ya laana, ya uchungu. Kwamba nasema hata kuja kuwa na mume. Nasema hata kuja kuwa na uzao.
Nasema hata kuja kuona mafanikio. Nasema hata akisoma afike wapi, atarudi kuwa ombaomba wa mkate. Maneno yale ya laana inayokupiga katika ulimwengu wa ndoto yako, damu ya mwana kondoo Yesu ibatilishe laana hiyo, iwe imetoka kwa mtu aliye na mamlaka juu yako au kwa mtu aliye kama rafiki. Laana yoyote iliyo na sababu au haina sababu, damu ya mwana kondoo Yesu ina jawabu la laana hiyo, nawe upewe kutengwa na laana hiyo hima katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la 8 ni nini? Hiki tunachoita ndoto inayokupiga na kongwa la roho ya udhaifu. Ni pale ambapo unaota ndoto ya kuwa mtu unayechangia viungo vyako vya muhimu katika ulimwengu wa ndoto. Unatoa figo yako, unatoa moyo wako, unatoa tumbo lako la uzazi, unatoa mkono wako mmoja, unatoa viungo ambavyo hata kitabibu vingine haiwezekani ukachangia ili mwingine aishi, lakini wewe unaota ndoto umechangia viungo hivyo, na unakuwa enslaved, unakuwa mateka, mtumwa na mfungwa wa maisha yako yote, kwa sababu tu katika ulimwengu wa roho umekuwa manipulated. Kuna bumbuazi la akili limekupiga, nawe umeacha kuwa wewe mwenyewe. Umeamua kuchangia maisha yako, na mikono ile unayoichangia haikuwa na haja ya maisha yako vivyo. Imeondoa uwezo wa wewe kupiga mbio, imeondoa uwezo wa wewe kuwa salama, imeondoa uwezo wa wewe kutimiza your divine assignment, lile jukumu lako la kuzaliwa kwako hapa duniani. Chochote kilichoondolewa kwa ulaghai juu ya mwili wako au kwa hiari yako ambayo imepigwa bumbuazi la akili, natamka kwa mkono wa milele wa Mungu aliye hai, kirejeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. 9 ni pale ambapo unaota ndoto ya kugongwa kichwani au shambulio lolote la kichwa katika ulimwengu wa ndoto zako. Moja ya vipindi nilivyonena vipindi vilivyopita hivi karibuni, nimenena juu ya topic ya ukombozi wa kichwa chako. Topic niliyoita kichwa changu, kichwa changu. Mtoto wa muujiza wa mwanamke Mshunami alienda shambani kwa baba yake, naye akakaa hadi mchana. Maandiko yananena akalia, kichwa changu, kichwa changu. Babaye akamwambia, mchukueni mumpeleke kwa mama yake, na akakaa magotini pa mama yake hadi wakati wa dhuhuri ile, wa alasiri ile, akafa. Ilikuwa ni pigo la kichwa. Mikono yako huweza kuwa na mapambano. Kichwa kikiwa imara, mikono hii itashinda. Miguu yako inaweza kuwa na mapambano. Kichwa kikiwa imara, miguu hii itafika salama. Kichwa chako kikiwa kimepigwa, mwili wako wote unapigwa ganzi. Mwili wako wote unapoza, hatima yako yote imepigwa. Kichwa chako ni mdhihirisho wa hatima yako. Kichwa chako ni mdhihirisho wa utambulisho wako. Kichwa chako ndiyo mahala ambako taji ya yote yanayohusu fahari yako inakaa. Bwana na awe ngao yako, awe mlinzi wako, na awe muinua wa kichwa chako. Yeye asiruhusu utwezwe, yeye asiruhusu ushushwe, yeye asiruhusu kichwa chako kupigwa kwa namna yoyote. Jambo lile la 10 ni pale unapoota ndoto juu ya viumbe wa giza kukung'ata.
There are dark animals, dark creatures. Viumbe hawa ni kama nyoka. Mara nyingi ukimkuta nyoka anatembea mchana kweupe, basi ni mahala ambapo amejihakikishia kwamba yuko salama kwenye himaya fulani. Wanapenda kutembea usiku gizani kwa kuwa ni viumbe wa giza. Unaota unang'atwa na mbwa. Mbwa mara zote hata akiwa anatembea mchana anatafuta kwenye kona na mazingira ambako wanadamu hawapiti kwa uhuru hapo, kwa sababu anajua yeye na wanadamu ni wanadamu wachache watakaomridhia kuwa karibu na yeye, lakini sio yeye kuwa karibu na wanadamu wote. Unapong'atwa na mbwa, unapong'atwa na nyoka, unapong'atwa na nge, na mara kuna namna ambayo nabii mdogo mmoja wa maandiko ananena mtu aliyejeruhiwa katika nyumba ya rafiki yake. Ametoka kutoka tokako, amekimbia adui wanaomwandama, akaingia katika nyumba, naye akajiegesha mkono wake katika ukuta, nyoka akamgonga. Ni viumbe walio gizani, ni viumbe wa giza. Mbwa anamaanisha nini? Anamaanisha huendi popote. Mbwa anamaanisha nini? Mbwa anamaanisha hutakiwi kuendelea kuishi. Ndiyo, kati ya vitu vilivyo tata duniani ni pale ambapo mbwa anapokung'ata na akawa ni mbwa mwenye kichaa cha mbwa. Ni vitu vilivyo tata duniani, ndio maana mbwa akiwa na kichaa, jawabu lake huwa ni kuuawa tu mbwa huyo. Na mbwa huyu akimng'ata mwanadamu huyu kupona ana percentage ndogo sana, kwa kuwa hakuna dawa ya kichaa cha mbwa. Hii inakwambia nini? Unang'atwa na mbwa, mikono yako isiende popote. Na nyoka au nge anamaanisha mateso, na nyoka anamaanisha mauti. Wakati wowote unapong'atwa katika ulimwengu wa roho, acha damu ya Yesu iwe utetezi wako, damu ya Yesu iwe uponyaji wako, na damu ya Yesu iwe ulinzi wako, na maisha yako yakapewe pumziko. Jambo hili la 11 ni mtu yeyote ambaye unaota ndoto ya kuwa unatokwa na damu puani, mdomoni, masikioni au katika maeneo mengine yote ya mwili wako. Uwe makini. Katika kipindi kilichopita nimegusa juu ya mtu anayetokwa na damu katika maeneo ya mwili kama mtu aliyejeruhiwa. Hiyo ni jambo lililo tofauti na mtu kuwa unachuruzikwa na damu kutoka katika malango ya utu wako na hujui ni kwa nini hii damu inatiririka. Hilo ni pando la roho ya udhaifu linalo kuelemea, lenye nia ya kukukwamisha usiende popote na pengine kuondoa uhai wako. Jambo la mwisho katika kipengele hiki, jambo lile la 12, ni pale unapoota ndoto ya kuwa umekuwa kiwete, umekuwa kipofu, au umebeba uvimbe usiouelewa unatoka wapi katika ndoto zako. Macho katika ulimwengu wa roho yanaamua mwelekeo na yanaamua kasi na yanakuepusha na hatari nyingi. Na miguu ndio inayokubeba kwenda kwenye hatima ya yale unayotazamiwa kwenda kwayo. Wengi wanapoota wamekuwa kiwete, akiamka akakuta na miguu yake iko salama, hataabiki tena na hawazi tena, anawaza ilikuwa ni ndoto tu. Na wengi huweza kujikuta wako gizani, wanatembea hawaoni, au wamekuwa vipofu, akiamka akakuta na macho yake
hilo linakuwa jambo la kupuuzwa na hafuatilii tena kujua nini kinaweza kufuata. Haya si mambo ya kupuuza. Nini kifanyike basi? Haya ni maombi tu ninayokuorodheshea ya mambo ya kuomba ili utengwe na mkwamo unaobebwa na roho ya udhaifu katika maisha yako. Jambo la kwanza, omba maombi ya kumruhusu Mungu akuchunguze na kukufunulia nini kilichofichika ndani yako. Maisha ya mwanadamu ni fumbo lililo kubwa. Kuna mambo ndani ya utu wako mwenyewe. Kama Mungu hakufunulii na kukuonyesha unabeba nini, kamwe hautokuja kujua unabeba nini. Hautakuja kujua unabeba nini. Akufunulie, akuonyeshe ndani ya utu wako kukoje, na yeye awe ndiye tabibu wa kukuganga na kukufungua kabisa. Utaniambia kama mtu ambaye alikuwa na uvimbe tumboni, kwa yeye kufuatilia ibada katika Hebron TV akiwa nyumbani, na akaanza kutapika vitu kama hirizi na kamba na nini, na uvimbe umeyeyuka. Je, huyu mtu alijua kwamba anazo hirizi hizo? La, hata kidogo. Nani aliziweka humo? Na ilikuwaje? Hakuna ajuae. Mungu aliyekuumba anajua mwanzo wako na anaujua mwisho wako kabla haujatokea. Ni wewe kumwalika, Bwana nichunguze. Zaburi 139 inanena, Bwana unichunguze. Wewe umeelewa ndani na nje. Umeelewa kutoka kwangu na kuingia kwangu. Umeelewa kulala kwangu na kuamka kwangu. Anasema unichunguze ukajue yaliyoko ndani yangu, kisha ukaniongoze katika njia zile za uzima wa milele. Mruhusu Mungu akuchunguze na kufunulie ndani yako kuna nini, kisha mruhusu akuongoze katika njia za uzima wa milele. Pili, unafanyeje? Unahitaji maombi ya Mungu kukuzingira kwa wigo wa moto wake. Ananena ya kwamba yeye mwenyewe atakuwa ukuta wa moto na ngome ya kukulinda na kukuhifadhi. Adui mara zote kazi yake, ana majukumu makubwa matatu. Ya kwanza ni kuiba, ya pili ni kuua, ya tatu ni kuharibu. Kile tunachokiita kuiba ni yale mema anayoyaona katika maisha yako. Anayaiba ili ayatumie kwa faida ya ufalme wake. Na akiona hawezi kuiba, anaharibu, anaangamiza vyote ambavyo vingepasa viwe vya faida yako. Na mwisho jukumu lake ni kuua, ili usiweze kutimiza hatima yako, ili maisha yako yasimtukuze Mungu, na mwisho yote usije ukafika katika kilele cha uzima wa milele. Hili ni jukumu alilojipatia Shetani. Unahitaji ulinzi wa Mungu, unahitaji wigo wa moto wa Mungu, unahitaji usalama wake. Unahitaji usalama wake. Wewe kibinafsi, wewe kama familia, biashara zako, kazi yako, wewe kama jamii, na sisi kama taifa. Kwa kuwa imeandikwa, kama yeye asipoulinda mji, wanakesha bure walinzi wake. Na kama yeye asipoijenga nyumba, wanafanya kazi bure wajenzi wake. Mruhusu awe mlinzi wako, nawe uwe salama. Tatu, tunafanya nini kupata jawabu la udhaifu unaokuja katika ulimwengu wa ndoto zako? Shambulia hazina ya magonjwa
ile ghala inayohifadhi magonjwa. Moto wa Bwana uiteketeze. Moto wa Bwana uiteketeze. Moto wa Bwana uiteketeze hazina ile inayohifadhi magonjwa. 4, unafanya nini? Acha kila ugonjwa uliopandwa katika mwili wako ung'olewe. Hii ni hukumu ya Bwana iliyoandikwa. Maandiko yananena tutatangaza hukumu ya Bwana iliyoandikwa. Na hii ni nini? Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Pando hilo na ling'olewe tangu saa hii. Pando ikiwa limepandwa hivi karibuni au lilipandwa miaka mingi sana ya maisha yako, natamka juu ya maisha yako ling'olewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. 5, unafanya nini? Unavunja viungu vinavyohifadhi madhara na ukatae kula mlo wa viungu hivyo tena. Nimetoka kunena hapa juu ya ndoto za watu wanaokula na kulishwa kutoka katika viungu na vyombo vya kipepo. Nakumbuka kuna nyakati nilikuwa nikimwombea mama mmoja kutoka Kibaha, picha ya ndege. Yeye anasema wala hawangoji alale usingizi. Kuna nyakati anasema akizima taa tu, akipanda kitandani kulala, anasikia kuna jungu linaanza kuchemka hapo kando ya kitanda chake. Anasikia kwa masikio haya damu na nyama wakimchemshia vitu watakavyomlisha. Anasema mara nyingine anakula mchele ambao haujaiva, yani nusu umepikwa nusu ni mbichi. Mara nyingine anakula utumbo wa ng'ombe mbichi. Mara nyingine anakula vitu vilivyo na michanganyo ya vitu vichungu visivyoeleweka. Mara zote nguvu za Mungu zikishuka kidogo, huanza kutaabika kwa kujiwa na hali ya kutamani kuflash out, kuvitapika vile alivyolishwa. Ni kuvunja hivyo viungu, kuvunja majiko yao, kusambaratisha ghala zao na kuwatawanya kabisa wapishi wao, na kukataa kula mlo wowote unaobeba madhara juu ya maisha yako, nawe upewe pumziko la kudumu kwa kila eneo la maisha yako. Nini tunachokifanya? Jambo la 6, simama kinyume na kila namna ya wajumbe wa giza waliobeba jukumu la kukutesa. There are agents of darkness. Hawa wamepewa jukumu, nao wamejipa jukumu kwamba maisha yake yataona mateso tu. Hata lala, hata kula chochote cha amani, hata pumzika. Tutamwandama kutwa kucha. Tutamwandama hata akienda mbali, yeye na sisi na yeye. Na jambo la mwisho, unafanya nini? Tunatamka hukumu ya Mungu juu ya kila namna ya magonjwa ya kuhamishiwa na mikono ile inayohamisha magonjwa juu yetu. Mahala sahihi pa kuanzia, kama wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa ya wewe kufanya hivyo. Fungua moyo wako sasa. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Napofunika macho yako, tamka nami, sema: Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sasa na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu.
Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Unifanye kuwa wako milele ninapochagua wokovu. Asante kwa kunikubali, na asante kwa kunirehemu, na asante kwa kufuta dhambi zangu zote. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi nitakayokuwa nikiomba hivi punde kwa ajili ya kila anayeteswa na roho ya udhaifu kwa namna iwayo yote ile. Naam, utafanya vema wewe na wale wote wanaoambatana nami kwa kutazama kipindi cha Nguvu katika Neno kuwasiliana nasi. Wasiliana nasi kwa namba za mawasiliano zinazopita kwenye screen ya chombo chako, na utapata ushauri ulio sahihi, maombi yaliyo sahihi, na maelekezo yaliyo sahihi. Tukutane uso kwa uso katika madhabahu ya mji wa Bwana, na baraka ya Mungu kamwe haitakuepuka. Kumbuka, kila majira ya mwisho wa mwezi, zile siku 7 za mfungo na siku 5 za kusanyiko, ambazo mawimbi ya Mungu yanatembea katikati yetu dhahiri, yatakuacha wewe ukiwa na pumziko la kudumu na kutengwa mbali na kila namna ya kongwa la udhaifu. Nipe fursa sasa niombe kwa ajili yako, kwani moja ya majawabu na suluhisho niliyokutajia huko nyuma ni maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mkono wako hauna umbali, na mkono wako ni suluhisho la kila dawa. Uko chini mavumbini, na mbele yake umemsukumia mbali adui ukinena, angamiza. Yatosha machozi aliyolia, yatosha mkwamo aliyokwama kwa sababu ya magonjwa na udhaifu. Yatosha mkono wa mwovu kumwibia hazina za fedha zake, muda wake, nguvu zake, ubunifu wake na juhudi yake yote. Yatosha, Mungu wangu, yatosha. Yale aliyobeba kwa kuyatumikia magonjwa na maradhi, huduma yake imekwama. Watoto wake wanamngojea, naye hawezi kuwahudumia tena. Wazazi wake wanamngojea, naye hawezi kuwahudumia tena. Taifa linamngojea, hazina ulizoweka ndani yake hazijatenda kazi. Leo hii, Mungu wangu na mwamba wangu, geuza umateka wake, Bwana. Geuza umateka wake, Bwana. Geuza umateka wake kama ulivyogeuza umateka wa Ayubu. Geuza katika jina la uweza la Yesu Kristo. Magonjwa, maradhi, toweka katika maisha yake. Magonjwa, maradhi, toweka katika maisha yake. Magonjwa, maradhi, toweka katika kila eneo la maisha yake. Yeye aliyemnunua kwa damu ndiye aliyepigwa ili yeye apate kuwa salama. Leo hii, mahala popote alipolala akaona viungo vya mwili wake vimeharibika, Baba, natamka kurejeshewa viungo vyake halisi. Arejeshewe, arejeshewe, arejeshewe. Yale yote yaliyo viungo bandia vinavyobeba magonjwa, vinavyobeba madhara, vitoeshwe. Mikono ile ya bandia itoeshwe, miguu ile ya bandia itoeshwe, vidole vya bandia vitoeshwe, masikio ya bandia yatoeshwe, koo la bandia toeka, na kila kilichopandwa ndani yake. Tumbo la uzazi lililobadilishwa, figo zilizobadilishwa, ini na vyote vilivyo ndani yake. Baba,
geuza umateka wake kama ulivyogeuza umateka wa Ayubu. Mpe kuwa mzima sasa. Mpe kuwa mzima kwa kazi ya msalaba. Wako wao ambao wamekutana na operation za kipepo. Bwana, ondolea mbali kila namna ya madhara yaliyompata. Ondolea mbali, ondolea mbali, ondolea mbali katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wako wao ambao hawajui tatizo lao ni nini na jambo gani linayakabili maisha yao. Baba, wale ambao utu wao umeficha magonjwa na maradhi, fanya tembeleo usiku huu wa leo. Fanya tembeleo. Fichua kilichofichika ndani yake. Vile vya kulishwa, vile vya kunyweshwa, vile vya kuvikwa, vile vya kunuizwa, vile vya mtego wa mwindaji, na vyote vinavyobeba udhaifu, vinavyobeba mauti na vinavyobeba kaburi, vitoeshwe katika kila eneo la maisha yake. Vitoeshwe, vitoeshwe, vitoeshwe. Baba, nakusihi umzingire kwa wigo wa moto wako. Baba, nakusihi tuma moto wako kama ilivyokuwa nyakati zile za Elia Mtishbi. Hata ikawe ya kwamba ghala zozote zinazohifadhi magonjwa na maradhi, ghala zozote zinazohifadhi mateso, ghala zozote zinazohifadhi udhaifu, zikamate moto sasa. Ziteketee, ziteketee, ziteketee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ziteketee katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao mbegu za magonjwa zimepandwa katika maeneo tofauti ya miili yao, katika mifupa yao, katika damu na nyama ya miili yao, katika mifumo yao ya ufahamu, katika uti wa mgongo, katika viuno vyao, katika matumbo ya uzazi, nayo inangoja majira yasiyotarajiwa kwamba madhara hayo yaanze kudhihirika. Leo hii kama ilivyoandikwa, pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Natamka pando hilo ling'olewe kutoka ndani yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Magonjwa yale yaliyokataa dawa za tabibu, magonjwa yale ambayo pimwa yake na kupimwa kwake hakuonekani tatizo ni nini, lakini hali yake inaendelea kuporomoka na hali yake inaendelea kuwa dhaifu na dhaifu, yang'olewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yang'olewe katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yale yaliyo juu yake yakamfanya awe dhaifu, kwa sababu yamewekewa wasimamizi wa mateso, wenye mijeredi, wenye mishale, wenye visu, wenye kunuiza, walio katika madhabahu ya uovu, na kutenga nayo na kukufarakanisha nayo. Magonjwa yale yanayopata nguvu zake zaidi nyakati za usiku, yakakunyima usingizi, yakawa mateso kwako, na ukaamka ukiwa unaugua kwa sababu ya majira ya usiku yakiwadia. Leo hii kama aishivyo Yesu Kristo wa msalaba, naye ndiye aliyefufuka, ameshinda kifo, kaburi na mauti, utengwe nayo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Natamka hukumu ya Mungu juu ya kila mkono unaohamisha magonjwa na mauti juu yako. Natamka hukumu ya Mungu juu ya mkono huo. Tangu leo hii, acha iwe ya kwamba Roho wa Mungu aliye mfinyanzi, Roho wa Mungu aliye muumbaji, Roho wa Mungu aliye wa milele, akufunike, akuatamie, akuzingire kwa wema na fadhili zake. Yeye aliye Bwana na Mungu afanye miguu yako kutiwa nguvu, afanye mikono yako kurejeshewa uwezo wake, afanye macho yako kuona tena, afanye kichwa chako kuwa na utulivu, na roho ya akili njema iwe juu yako.
afanye mgongo wako kupata amani na ushwari, afanye tumbo lako kuwa na uwezo wa kuhifadhi watoto kwa miezi 9 nawe ukawe na uzao, afanye mfumo wako wa uzazi kugangwa na kuponywa. Ndiyo, ugangwe, uponywe, ugangwe, uponywe, ugangwe na uwe mzima katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekunywa vitu vya kufisha, iwe katika ulimwengu wa ndoto zako au katika uhalisia wa damu na nyama, na mwili wako unapokutika, mwili wako unapambana wenyewe kwa wenyewe, uzima wa Kristo unakuja juu yako saa hii. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Tumbo lililofungwa, funguka na ufunguliwe sasa. Ufunguliwe sasa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe ambaye hujawahi kuwa na utulivu maisha yako yote, sehemu kubwa kwa 98 na 99 kichwa kinakuuma, jambo hilo limekoma, jambo hilo limetoweka, na jambo hilo halitakuwa juu yako tena. Wewe ambaye unasikia kupooza upande mmoja, upande wa kulia, imekwisha, imekwisha, imekwisha juu yako. Tatizo la moyo limetoweka katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe baba, urejeshewe nguvu za kiuno chako, urejeshewe nguvu za kiuno chako katika jina la Yesu Kristo. Tangu siku ya leo uzingirwe kwa wigo wa moto. Mbingu za mbingu zikuzingire, mbingu za mbingu ziambatane nawe, mbingu za mbingu zifanye kituo mahala pako unapotembelewa. Unapotembelewa, mbingu hizi zipigane vita yako, na iwe shwari kuu kwako, iwe kuendelea mbele, iwe ustawi, iwe kuhuishwa, iwe shuhuda za kwamba Bwana ameageuza yale yote yaliyokuwa mateso, yamekuwa shangwe, yaliyokuwa huzuni, yamekuwa kelele za sifa, yaliyokuwa roho nzito, yamekuwa mafuta ya shangwe juu yako. Itendeke vivyo juu yako. Baba, asante, kwani hivi ndivyo ilivyotendeka, na sifa, shukrani na utukufu viwe vyako wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Naam, lihimidiwe na kutukuzwa mno jina la Bwana. Hii ni sehemu ya 3 ambayo vipindi vyake 4 vinakomea hapa. Tunaenda katika sehemu ya 4 ya roho ya udhaifu, katika kipengele cha roho ya kuishinda, roho ya mkwamo katika kipengele cha roho ya udhaifu. Tutakapokutana tena, tutakuwa tunaenda kushughulika na roho ya hangaiko la moyo inayoleta udhaifu. Tutaenda kwa kina katika mtiririko wa vipindi visivyopungua 4, na Mungu awe amekutenga na mkwamo wa kila namna ya roho ya udhaifu. Hadi wakati mwingine tunapotarajia kukutana katika nguvu katika neno au uso kwa uso, mji wa Bwana, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.